chatu na mwenyewe. Jameni, kuna mambo mbereni. Ayaya, Maxwell, aka Chikomeko, CMRCUPDF, Alta Continua. In a soft congratulate and remember our heroes who started the liberation in Bushwa on 6th February 1981. Let them go! Bajukira, banunu ziwa fe mu Uganda. Eta sime mulajiwa, banafe bato banyu tuwe basi. Taresita mwezi wa pili, tunawakumbuka. Waliyo kombo wa Uganda nzima, tunawashukuru mulifanya sana. Ngamu kagobo kuvili tubajukira, banunu ziwa fe mu Uganda. Eta sime mulajiwa, banafe bato banyu tuwe basi. Sita mwezi wa pili, tunawakumbuka. Waliyo kombo wa Uganda nzima, tunawashukuru mulifanya sana. Sabiri sisa lewe tunewe kumbuka, na washukuru wenye wako wazimu. Jeno Museve na sante kuongoza, jeno Eli Tumine Irovi Uganda. Jeno Salimu Sale sita kusahau. Jeno tinyefunza ulifanya sana. Burugedi akatega ya sita kuwacha. Burugedi achali gonza sita kusahau. Uganda yetu mulitu wa mali. Ngamu kagobo kuvili tubajukira, banunu ziwa fe mu Uganda. Eta sime mulajiwa, banafe bato banyu tuwe basi. Tare sita mwezi wa pili, tunawakumbuka. Waliyo kombo wa Uganda nzima, tunawashukuru mulifanya sana. Wenye wako wazima Mungu wapiriziki, waliyo fariki Mungu wabariki. Meja jeno furedi rinjema, Burugedi ya Tadeo Kanyangole. Komuredi imeicharu hanga, komuredi furedi mwereza. Komuredi Ahmed Seguya, komuredi Mutebi. Maxiway bado na wakumbusha, Dokita Bata Kajina Paulo Bulaka mwesi kwa jai mirembe. Mukama kusaba bambi bayambe. Mule mwanga sitanule muhanji. Ya Ruhanga Akanga Elija Mugali wa. Enu komondo tumwesi je. Franka Kapuba Kamuninga. Anza gaza sida vere vera. Mugabi Muyari Kashanku. Hibeni Ikundiri Nathani David Ndoyondi Julius Aine Shefari Fredi Kashama Robert Kaura Mwebeze Kamini Mwana Katunji Society. Zizi Vipura Zizi Daku Vayo Kanga Hongo Woka May you so serious internal peace. Ngamu kagobo kuvili tubajukira, banunu ziwa fe mu Uganda. Eta sime mulajiwa, banafe bato banyu tuwe basi. Tare sita mwezi wa pili, tunawakumbuka. Waliyo kombo wa Uganda nzima, tunawashukuru mulifanya sana. No sawa dear comrades who died in and out of action during and after the liberation of Bush War since 1981 up to 1986. They were among the 41 squad commanded by General Museve with the only 27 AK-47. You know. Paulo Kagame, Tofa Agaba, Charlie Starago, Andrew Kangao. Mulifanya sana kwenye mapigo, leo siku yenu tunawashukuru. Wasaidizi wengi siku imba jina, kwenye vitabu wako wamechora majina. Tarehe sita ile stay tubajukira. Tubajukira.
wa shukuru mulifanya sana. Tarisi tumizi upili henge kuwepo no liberation. Tarisi tumizi upili henge kuwepo. I'm RA17-297, Dance Coppola Chikomeko, aka Artist Maxwell, straight away from CMRS Unity Movement Day. Thank you very much. Thank you so, so much. That was one of us. Ladies and gentlemen.